is all about my dinner. As you can see, that's my dinner. So come with me. We prepare my dinner together. Yeah. So acha tupike. We start the video. My mom's channel, may you subscribe to her channel. And today's recipe, we are going to make dinner. So if you are new here, please may you subscribe to my mom's channel. Bye bye. And don't forget to comment, like, and yeah, my people, welcome to my dinner. Welcome to my kitchen, guys. Don't forget, subscribe, comment, like. Yeah, so guys, I'm going to prepare meat for dinner. As you can see, nakata hapo nyanya. Already nimesha ziosha. Nitatengeneza nyanya zangu zikuwe ready. After hapo, nitengeneze vitungu. And then tuone venye chakula yetu inaendelea. My tomatoes done. So hapo nitatengeneza onions. And then tuone chakula yetu venye inaendelea. Tukiendelea ukata vitungu, acha tuangalie venye chakula yetu inaendelea. As you can see, tunapika meat for dinner. Mosha vitungu zangu ni safi, so I'm going to cut my onions to prepare the things that I need to cook my dinner. Don't worry about the noise, guys. Watu wanaishi Nairobi wanajua mvua inanyesha Nairobi. So niko na mboga kwa fridge, so nitapika nyama yangu and then nitatoa mboga kwa fridge tuichemshe ndio tukule nayo. So hivyo ndio venye nyama yangu inaendelea venye unaona. So acha tuone, we continue. Iba tu kwa sufuria. Leo maji umekea mahindi si mingi. Yeah, so hapo naenda kuweka spices zangu, naenda kuweka mixed spices, black pepper, beef masala. Yeah, naenda kuweka spices zangu zote zikauke na nyama yangu. And then after that tutaeka onions, okay? So hapo ndaeka curry powder, ndio at least chakula yetu iturn color kidogo. Ndaeka spices zote nimetumia hapo kwa hapo chini kwa comments, okay? So in case unataka kupika nyama kama hii yangu, enda tu hapo kwa comments, utapata ni spices gani nimetumia. But kama pia upendi spices, is not a must. You can use anything that you have in your home. So we continue cooking our dinner. So far so good.
guys, the next day, so it's lunchtime and I'm going to prepare Githeri for lunch, okay? So enjoy the video, so far so good, and don't forget to watch this video from the start until the end. So as you can see, I have my two tomatoes, coriander, waru and Githeri. So acha tupike juu tumetoka church. Acha tupike lunch, okay? So enjoy the rest of the video. So mi napenda Githeri ya waru sana. Yeah, I'm not a Kikuyu, but napenda Githeri imechanganishwa waru, cabbage. Yeah, so hivyo ndo venye mi upika Githeri yangu. Ukipenda hii recipe, kindly try it at home. Thank you for watching and don't forget subscribe, comment, like and share. Bye bye.